na mtazamaji nafikiri hata uh, uh, katika vidokezo vyetu tumezungumza kwamba viongozi wa azimio tofautiana na pale ilikuwa likuwako daana wazungumzia chama kimoja na kumbuka chama kiko katika mwamvuli wa azimio la umoja wa Kenya na ndio maana kila tukiwaona wanapohitana wanazungumza kama wanaazimio nini kinachokufanya kwamba hivi sasa hawakuzungumza kama wanaazimio binadamu na, na, inaitwa selfish Wali, walitaka waliona mwanya wakapenya wamepata vyeo wanafurahia ni kwamba wa, viongozi wengi wanasiasa wetu wanataka tu mamlaka hawataki utumishi wanaona tumetumikia tuko nje ya mamlaka ha, hizi gari tupate hata sisi so hii nafasi ilipopatikana tu no. immediately, wakakuja waka occupy na ni jambo ambalo wanasiasa wanaelewa um, vizuri sana um, itaitwa government lakini ni nini itafanyika pale bungeni odm itabaki kuwa kiongozi viongozi wa minority bungeni ilhali aliyekuwa kiongozi wa minority ndiye sasa anaingia ku, katika baraza la mawaziri aliyekuwa whip na mambo kama hayo wataweza ku, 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 kupeana ile oversight inafaa ama tukiteua cabinet kama hii si basi hmm. tufanye mabadiliko pale bungeni ndio sasa tuamue ni nani wengi wako katika uh, serikali na ni wagani walio katika wachache na ukikumbuka Gen Z walikuwa ama wakenya hawakutarajia sana sana kuna wale watu walisema wakati kulikuwa na hofu inaelekea kwamba hatuna stability mm -hmm. tukuje pamoja si ndio lakini watu hawataki serikali ya muungano sababu uwajibikaji wakati katika serikali kama hiyo uko chini sana mara nyingi tunatengeneza serikali kama hiyo uh, ndio tu tupige hatua tupate katiba na mambo kama hayo lakini mahali tuko sasa on, ukiniuliza mimi sina sina uhakika kwamba tuna idadi ya wabunge wanaotosha wana, wana pale bungeni kuhakikisha kwamba tuko na opposition tuna oversight of the government in the, in the right way matumaini yangu ni kwamba sababu tuko na parliamentary system of government wabunge wote Naam. sasa watagundua kwamba si hawafai kuchukua amri kutoka kwa rais wachukue amri kutoka kwa um, raia ambao waliwateua so hiyo ndio mimi ninaona nina, nina uh, tuseme tuseme nini na, na, kuna swala mbaweza kulizungumza kwa sababu rais alisema kwamba atazungumza na watu wa upinzani mm. na kimtazamo wangu hata tulivyomwona wakati fulani wamejitokeza pale kwa pamoja na sura za baadhi ya viongozi wa azimio la umoja wankenya haiwezi eh, eh, ah, ah, kukubalika haraka kwamba alichagua chama kimoja ndani ya azimio la umoja wankenya lazima alitaka kuzungumza na watu waazimio manake pia anajua katika ushindani kuna watu waliwapigia kura ambao pia kwa hiyo ni vizuri pia wale kama wajaridhika kwa miaka hiyo serikalini wataweza kuridhika kwa njia moja ama nyingine mm. kwa hiyo je ni, ni tofauti iliyopo ya kisiasa ambayo imechangiwa ime na maandamano hayo ama ni mpasuku ambao umejitokeza katika maandamano hayo ndani ya azimio la umoja uh, Rashid ilikuwa ni nafasi ngumu sana kwa mheshimiwa rais na kwa wakenya wote kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa, tata, ilikuwa tete kuhusu utawala hapa nchini na utata huo ulitokana na maswala ya ubadhirifu ufisadi na hisia za utoajibikaji baadhi ya maafisa katika utumishi wa umma na hii ni hatua moja tunakumbuka pale kwenye ngazi za simiti katika nje ya ukumbi wa kcc bwana raila odinga mwenyewe akasema kwamba tumekubaliana mnukuu tumekubaliana na, mnuku, tume na mweshimua rais kwamba majadiliano ni muhimu sana katika kuendesha taifa hili na kusonga mbele na hivi tumeona kuwa japokuwa jenzi wanaona kwamba ma, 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 majadiliano hayo ni kama yalikuwa katika ulingo wa kisiasa viongozi wa kisiasa na kutowajumuisha hao cha msingi ni kwamba wananchi wametaka ule uwajibikaji ule ubora katika utawala na mheshimiwa Rais katika kuweza kuatimua mawaziri alisema kwamba katika zile nguvu amepatiwa na katiba ibara 132 kwamba amechukua hatua hizo. Na iwapo e, unajua ukiangalia sasa hivi hata wale ambao mawaziri ambao wamependekezwa. Kuna mtu anasema kwamba eh hey, ni Raila Odinga amekuwa na mazungumzo na Rais. Ni kweli amekuwa na mazungumzo. Kakangu bwana Sifuna amesema kwamba hakuja kuwa na majadiliano ya kirasmi. Mhm. Mm Lakini bwana Raila Odinga ni kiongozi rasmi wa chama cha ODM na bwana raila odinga kama anajadiliana na, na mweshimua rais katika uh, ule mstakabali wa kuweza kuwa ama kubuni serikali ya kujumuisha viongozi wote sisi sote tuajua rashid kwamba mganga haitishi tembele mm -hmm. ama mchicha mm -hmm. huitisha minofu uitisha vitamu Kapsa. raila odinga katika majadiliano ya rais akaitisha vitamu na akapewa anasema ajaitisha Anasema kwa, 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 busara na ijua ya, ya kiongozi wa chama, aoni kama angeweza kutaka hata wa, kupeleka watu wawili kutoka hey. kwa eneo moja wape wizara. Kwa mujibu wa katibu uh, kumsikia. Katibu sifu anasema kwamba bwana Raila akuitisha chama kikuitisha. Ni sawia na kuniliza kama kadhi mkuu ni Muislamu. Wanaka tayari. <laughs> <Hey. laughs> kwa sababu majadiliano hayo ni kwa kujumuishwa kwa hawa itawezekanaje kwamba mwanachini wa bwana Raila Odinga naibu mwenye kiongozi wa chama toka magharibi bwana uparanya naibu kiongozi wa chama toka pwani bwana joho watateuliwa na wamshukuru rais bila kujua bila idhini ya bwana raila odinga itawezekanaje kwamba bwana mbadi hata mwenyewe tumeona na bwana wandai kiongozi wa wachache katika bunge wamemshukuru rais Nakumbuka hisia zao za hapo awali walikuwa hawamuoni kwa macho bwana rais. Itawezekanaje kwamba chama hakijui, kiongozi wa chama hajui. Ingawaji masuala ambayo kutoka hapa kwenda mbele tutaweza itahitaji kujadiliwa na wananchi. Naam. Kwamba katika huu kuafikiana kwa ODM na serikali kwa manufaa ya nchi na kusongesha taifa mbele. Nakumbuka wale ambao wamechaguliwa kweli ni watendakazi. Bwana Mbadi akili anazo za kumtosha ukiangalia bwana wandai ana akili za kumtosha pia ukiangalia viongozi kama hawa na, buwana, na odm sasa ikiwa na upatanisho na serikali je odm itakuwa bado na kiongozi wa wachache katika bunge inastahili hivyo kisheria kwa sababu tayari kuna upatanisho maanake hawa wenyewe nafikiri kwamba sijui taaba kisheria kwamba hata kabla wafike katika ile ambayo wametengewa katika kamati ile ya uteuzi mm -hmm. lazima walitoe lile joo la, la, la uongozi wa chamauongozi wa chamawanz lazima walivue. Na. Pili wako katika serikali wataitetea serikali hivyo pia haistahili kuwa upande wa upinzani katika bunge. kuwa ndani ya serikali wako ndani unafanyaje kwa vyama vingine ya kenya kwanza na hapa odm imejitoa binafsi hmm. kujiingiza katika serikali vyama vingine bado havijaonyesha na, yeah. na wao kujiingiza binafsi kwa, kwa, kwa serikali inafanyaje kwa baadhi ya wanachama wengine ndani ya kenya kwanza. Kwanza mapokezi katika majadiliano yenye ubusara maswala ya sheria na siasa za nchi na kisiasa na vyama vya kisiasa kwa sababu ya sheria iliyopo ya vyama vya kisiasa inastahili kwamba odm iwe imejiondoa katika ule muungano wa azimio inastahili jiondoe sababu tayari kumbuka tayari odm imejiingiza kwenye serikali jambo lingine kumbuka kuna mojawapo wapendekezokuna uwezekano ya kwamba wamechaguliwa waliochaguliwa lakini kindani ya azimio licha ya kwamba tunawaona kama ambayo wametoka katika chama cha odm kuna uwezekano huo kwamba licha kwamba taona kwamba wametoa katika chama kimoja hmm. ni labda pengine ya ni maamuzi ambayo ameafikiwa ndani ya azimio inawezekana hmm. kuwa na uwezekano kama huo hapana hakuna lazima ni ni kwamba hiki chama na maamuzi ya chama maamuzi maamuzi ya ya azimio ni chama cha ODM chadm changamoto nyingine ni hivi katika pendekezo za naduko, moja wapo ni kuwa serikali isiweze kuingilia masuala ya vyama vya upinzani chama cha upinzani chenyewe kimejiingiza katika serikali sasa je itatekelezwaje hilo pendekezo la nadco unaona hapo kuna changamoto nyingine <laughs> bila shaka nafikiri kwamba maneno ni mengi labda kwa dakika moja nataweza kuchukua kauli yako kabla tuweza kukamilisha lakini nafikiri huo mjadala ambao umeanza utakuja tuzungumze kivyake maana nafikiri kwamba kuna hesabu nyingi ambazo mm. za kisiasa ambazo sasa hivi tuache siasa mpaka tumalize na masuala ya uteuzi tutakuja tuzungumze kwa kisiasa kuna agency hapa wanasema kwamba tulianzisha safari sisi kumbe matunda na kwenda kwa wanasiasa kwa kauli yako moja unawaambiaje kwa sababu wao akijiangalia mahali walipo wanasema wameangukia mchuzi usiokuwa na nyama eh, nimewaambia ni tena na nitawaambia tena wasife moyo naam. manake walikuwa wametokea kama wazalendo mm -hmm. uzalendo usiwe umeenda kwa sababu suluhu ya kisiasa imepatikana kwa wengine ambao hawakuwa kwao pia ni waambie ambao wamepata huu uongozi ama matunda ya naam. jenzi wasizoee <laughs> na wajue pia nawajue lakini wajue pia wakiingia pale wafanye na. kama kawaida ya wale wengine hawa wajenzii na wazalendo wa kenya bado wanje na mali wapo hapo bila shaka mtazamaji na kuna mengi tumeweza kujifunza katika hiyo jana kwa sababu kuna kauli zilikuwa zimetolewa na viongozi tofauti tofauti walio ndani ya upinzani walio serikalini lakini maamuzi yalifanyika jana maanisha kwamba katika wakati wa siasa hua uadui sio ule kudumu sana lakini sisi wapiga kura ndio uadui wetu wa wakudumu sana tunachukiana hatuzungumzi hatusaidiani atushirikiane mwisho kwisha tunakuwa sisi tumekosa wenzetu wanafaulu tujifunze kwamba wakati wa kura wa kufanya maamuzi baada ya maamuzi kwa amani na kupendana na tofauti zetu za kimaeneo ambazo wakati mwingine pia kura zachangia ukabila ambao ukiona aliyofanyika unabakia ukisema kweli lazima nijifunze shukran sana nguju madhenge wakili maswala ya kikatiba dayana gishengo ambaye ni mkurugenzi mtendaji tisa bado analia na thuluthi mbili ya jinsi ya moja tutasubiri tuangalie tafikia wapi javas bigambo mchanganuzi uh, siasa na utawala na katika kauli aliyoimalizia amesema ikiwa wataka kujua kama odm wanajua hama hawajui nikimnukuu anasema ni sawa na kuuliza je kadhi mkuu ni mwislamu naitwa rashid abdallah ni ekemala pemamani இத்துடன் இந்த செய்தி அறிக்கை நிறைவு பெற்றது